mambo vipi watu wangu wa nguvu na wapenzi wafuatiliaji wa kipindi cha Know About Movie. Ni mara nyingine tena tupo ndani ya mjengo wa Indundi TV. Kama kawaida tunavyozidi kukuletea waigizaji wa filamu nchini Burundi, wale unaowafahamu na usiowafahamu, wanakuja kuongelea maisha yao ya sanaa. Basi usikose kusubscribe channel yetu, pata kuja alama kengele, bonyeza hapo ili wa kwanza kupata notification zote. Na nyuma kamera nina mkali wa quality Mr. King Epimax pamoja na Mr. Tambwe. Basi mara moja nikupeleke kwa mgeni wetu. Karibu sana. Asante. Mambo vipi? Salama. Naona kupendeza kama kote hivi. Kama kawaida yangu. Tuambie kwanza una dini gani yani? Mimi ni Muislamu. Bila kuchelewa unaweza kujitambulisha kwa washabiki wako na wapenzi wanaofuatilia kipindi chetu cha Know About Movie. Kwa jina naitwa Rashmy, ni mwigizaji wa filamu nchini Burundi. Hebu tuambie, mara nyingi sana wanapenda kupokea waigizaji wa filamu hapa, lakini wanashindwa sana kunifunulia siri ya mafanikio yao ya movie. Kwa sababu ukiangalia pande zingine unakutana waigizaji wanatembelea magari, wengine wanamiliki manyumba makubwa. Hebu tuambie siri yenu iko vipi nyinyi waigizaji wa filamu nchini Burundi? Siri ya mafanikio ya wasanii nchini Burundi ni kujituma. Kama ukujituma hauwezi ukafanikisha kitu chochote hapa nchini Burundi. Alafu sana sana hapa Burundi wanasema kwamba wasanii wa Burundi yani wanacheza, wanapoteza muda, lakini hicho kitu hawakifahamu. Sisi wenye kufanya kazi ndio tunajua mafanikio ya sanaa hapa nchini Burundi. Kwanza ukijituma lazima utaona mafanikio. Na kwa upande mwingine kwamba wewe tunakuona ni mwigizaji wa filamu na tumeshajaribu kukuona kwenye movie tofauti, na kwenye sifa zako watu wanatoa sifa kwa sababu tumeshaanza kuona kwamba Burundi watu wameshaanza kufuatilia filamu za Burundi sana. Hebu tuambie ni kitu gani ambacho wewe unakifanya ili kuweza kunogesha filamu kiasi hicho? Unacheza kabisa wa kujituma kiasi hicho. Hebu tuambie ni siri gani ambayo ipo hapo nyuma? Kwanza mimi ninajituma katika kazi yangu. Yani ninajisikia ninafanya nini. Ndio maana hata kazi zangu naona kama nafanya vizuri, na ndio maana watu lazima watazidi kunipenda kwa sababu najituma kwanza. Hebu tuambie wanawake wa filamu, kuna swali ambalo niliwahi kuuliza mtu hapa nikamwambia kwa nini wanawaita kwamba wanawake wote wa filamu ni wa malaya? Hivi ni kwa nini? Mtoto kama umemzani malaya atazidi tu kuwa malaya. Na kama ni kisuma atakuwa kisuma. Na kama ni jambazi atabaki kuwa jambazi, lakini kusikana eti sana ndo unafanya umalaya, anakutaniwa tu ni malaya tu. Lakini sana itufundishi sisi umalaya. Sana ni kioo cha jamii. Sana inatufundisha ni kama hivi vitu tu viko hapa kwetu nchini Burundi. Ukizungumzia kwamba filamu Msanii ni kioo cha jamii, inamaanisha kwamba jamii inajifunza kitu fulani kutoka kwa waigizaji wa filamu. Hebu tuambie kwenye movie zenu haswa mnagusia kushauria nini jamii sana sana? Vitu vingi tu. Kwenye sanaa kuna mafunzo tofauti. Kuna kukataza kuishi kima, yani kuna wale wadada ambao ukiangalia hadi sasa wanavuta bangi, sijui wengine wana zile tabia fulani ambazo hazipendezi. Na kuna mama wengine wapo kwenye ndoa lakini zile tabia za kutoka nje zipo, na kuna baba vile vile wana zile tabia za kutoka nje. Kwa hiyo kama nyinyi ndio viyoo vya jamii, je, mnatuelimisha nini sasa hapo kati? Yani 90% ukitizama filamu zote hapa nchini Burundi, tuache hata Burundi, hata nje ya nchi, unakutana ni hayo mambo ndio wanafundisha. Umeshasikia? Yani wanafundisha kusikana na kutoka nje ya ndoa. Yani unakutana watoto yani watundu, alafu wakifika kwenye majumba zao kwa mama zao wanajifanya walokole ajati. Ndo sana inatufundisha hivyo. Yani ni mitindo tu. Ni mitindo gani? Labda ile mitindo ya kusema kwamba kuweza kuelimisha jamii, si ndio? Na wewe kama mwigizaji msichana Rashmy, kwa hiyo unawafunza nini wanawake wenzako ambao wana tabia kama hizo? Mimi nasema nikawaambia kuwa tabia hizo wanazo wasio yani sijui kama naweza nikaongea Kirundi. Ongea, haina shida. Ntibacishe ku bantu, urashobora kuvuga ati ngo je nkora ikinya ugasanga nkaje nditandiri, ukacusanga hariho nundi muntu agenda nkanje. Unafikira kutana kumbe amevaa vile kwa sababu ya kuficha zile tabia zake. Na mimi nikipita ni babandi nyene. Abo ni babande, lakini sio hivyo. Naweza nikawashauri kuwa nibicishe bugufi kubera isi ntaco turiko twironderako. Yani wakae tu wajue
kuna kuishi bila kupitia njia tofauti chafu. Hata sanaa inatufundisha mambo mengi. Sioje kwenye sanaa waone mambo ya wanatufundisha ili waelimike, wajue sanaa ni nini, wajue inatufundisha nini. Sio kukaa nje chochoroni sanaa wanafundisha no. Waje wajionee. Kabisa. Yeah. Ukiangalia wasichana wengi sana wametupa mwelekeo wa maisha. Umeona? Wanawake wengi sana wamepoteza kabisa mwelekeo wa maisha. Unakutana binti kuliko kutengeneza future yake, yeye mwenyewe ndo anaichangia kabisa kwa kuharibu future yake. Unaona kwamba alikuwa ni mwanamke mzuri, alitakiwa atulie, baada ya hapo apate mchumba mzuri, mwisho wa siku aje kumuoa awe mume wake, na baada ya hapo aanze kujenga maisha yake. Lakini leo ukiangalia wasichana wengi sana kwa kuharibu maisha, wao ndio vipaumbele kwamba wanaharibu maisha yao wenyewe. Kwa hiyo je, umeshagawahi kukaa na kufikiria kutengeneza movie kama hiyo ya kuweza kushauria wasichana wenzako wafate mtindo kama wako? Yeah. Kama dhamira chafu. Yaani nilikuwa ni msichana ambaye nilikuwa kwanza mtaratibu kwetu, sikuwa na vitu vya uhuni, lakini siku moja nikatokea kubeba ujauzito. Hapo ninaonekana kwamba kuna wale wasichana wako kama mimi, wanajifanyia wapole afu baadaye wanakuja kubeba ujauzito makwao. Yeah. Ukitembea kwa hiyo njia, kuna wale wasichana tena ambao wanachukua ujauzito, baada ya kuchukua ujauzito wanatoa, unakutana mtoto ameshakuwa na miezi 6, anamtupa sema actually mtoto anaokotwa, maskini. Kwa hiyo na wale wadada nao vile, kwa sababu leo mimi niko na wewe hapa. Kwa hiyo wale wadada nao, je, mmeshaga jaribu kutengeneza filamu ambazo za kuweza kuwashauria wale wadada ni jinsi gani anaweza kuchukua mimba, baada ya kuchukua mimba akamlea mtoto? Kama vile kuna mimbo mmoja umetuambia nakuomba nerea usitoe, unaikumbuka hiyo nyimbo hiyo? Kwa hiyo anakuambia labda mtoto wako anaweza kaja kuwa kama vile mfano Mandela, kaja kuwa kama vile nani. Kwa hiyo wale wadada, je, na wao vile vile umeshatafuta filamu ya kuwapiga pigo ili waweze kujirekebisha na tabia zao, au ndo bado unajaribu kuandaa? Hiyo filamu iko njiani. Yaani tumewaandalia mambo mengi sana tofauti na hayo. Hata hao wenye wanashinda manyumbani kwao hawajishughulishi na chochote. Kuna baadhi ya filamu unaweza kuona mtu anaenda na kitunga, una Rashmy mwe anajitisha kitunga, kumbe wajui maisha yangu mimi ninaishi aje, ni kazi gani ninayoifanya. Lakini wakiniona mitaani wanasema ule anajishinga tu filamu. Kumbe kuna mambo yananisovea huku nyuma bila kutokujua. Sawa, subiria, kuna filamu tunaziandaa za kusikana na wanawake kutokutoa ujauzito kwa sababu havina faida. Kama umeamua beba tu uzae, wangapi wanabeba, unakutana na mama zao ndo wanawalelea. Ndio hivyo. Yes, kama ulivyosikia kwamba huyo ni Rashmy ndani ya mjengo wa Indundi TV kwenye kipindi chako pendwa kabisa cha You Know About Movie. Anatoa shauri nyingi sana kwa wasichana, kama jinsi alivyokuambia yeye ni msanii kioo cha jamii, na kama yuko hapa vitu vyote ambavyo anavyovifanya fanya yeye vile ni kwamba anatoa mafunzo sana kwa wasichana wenzake waweze kutengeneza njia zao, waweze kutengeneza maisha yao ya baadaye ili waweze kufikia malengo. Basi kwa kumalizia Rashmy, unaweza kanambia kupitia filamu ni kitu gani cha faida ambacho umeshakiingiza kwenye maisha yako? Yeah, kwanza kitu ambacho nimeshakipata kwenye filamu, kwanza kuna utulivu. Kuna mwenendo nilikuwa hemo zamani, lakini kutokana na filamu, yani nimekuwa kwenye mwenendo sahihi na mimi ninajielewa, najitambua. Yeah. Kabisa. Na kipindi cha kama sijasahau mwaka 2019 tulikuwa na Mzee Jengua wakina DJ Msati. Hebu unaweza kutuambia ilikuwa ni siri gani, ilikuwa ni project gani ambazo mlikuwa mkizifanya nao? Yeah, kile kipindi walikuwa wamekuja kusikana na kujiunga na wasanii wa nchini Burundi kwa sababu waliona kama tunaweza, ndo wakaamua kuja kujiunga na sisi. Yeah. Kwa sababu tufanye kazi moja, kazi zetu ziingie kule zipate soko, na sisi kazi zao zikuja huku zipate soko kama kawaida. Kwa hiyo ukizungumzia soko, unaona soko ya filamu ya Burundi, kwa sababu tukiangalia soko Burundi ya filamu hamna. Kwa hiyo unafikiria nini kutokana na soko la filamu kwa miaka ya baadaye? Nikizani kwa miaka ya baadaye tutakuwa sawa, na ndio maana hatutaki kukaa chini, lazima tunasimama tupambane. Kwa sababu hata sasa hivi kuna watu wanakula ila ya sanaa japo hapa Burundi hawajui. Kuna watu wanaikula na wanaishi kwa sababu ya sanaa. Yeah, hicho ni kitu ambacho watu kwanza wakae wajifikirie. Wanaweza kumuona Rashmy hana kazi, labda wanafikiria hivyo. Anashinda sana le premier jusqu'à le 30. Wanasema sasa mwanamke ni vitu gani? Eske hauwezi ukajitia hata moyo kukuuliza sanaa ndio inamlipa. Lazima ujifikirie. Yeah, ndio hivyo. Vizuri sana. Na kwa kutembea huku na kule, labda swali la mwisho ni kwamba unawashauria nini wa binti wenzako ambao watataka kujiingiza kwenye masuala ya sanaa kwa muda huu? Kitu naweza nikawashauri,
kwanza nawakaribisha kwa sababu kwenye sanaa hiyo uzinifu wanayoisema si hatuifahamu. Sijui kama ni utapeli, sijui weskro ndo wanasemaga, sifahamu. Kwenye sanaa tuko sawa, kwenye sanaa tunafanya mambo ambayo hata wa mama zetu wakituona wanasema kwa kweli big up. Yeah. Kuna yani, hata wazazi wetu unakutana anakaa ule ni mwanangu, hapana, anafanya mambo kama haya. Anashangaa. Ndo maisha tunaishi kwenye sanaa. Tena karibuni sana wajiunge na sisi. Basi kwenye mjengo wangu mimi napenda kuwa na maswali ya kizushi sana. Nina maswali mawili ya kizushi tu kama kawaida na staili kuyauliza, yani tena ni TikTok, yani kama vile nikikuuliza na unajibu hapo hapo. Basi swali la kwanza, yani unarudia, ni swala la kizushi. Mpenzi wako na miaka mingapi? Si ndio tuambie, ilikuwa ni swali la papa, mpenzi wako na miaka mingapi? Sijui. Basi twende kwa swali la pili tena. Naona umejiandaa, si ndio? Umeamka asubuhi. Hebu niambie, mpenzi wako alikupigia simu saa ngapi? Saa 12. Mbona unaniuliza? Na alikwambia nini, maneno ambayo alikupatia faraja hadi ukaja kufanya interview na jisikia uko poa? Umeamka aje, ushinde salama, hivyo mambo kama hayo. Hata masuala ya baby pale umeamkaje? Shushu yote. Yes, huyu alikuwa ni Rashmy ndani ya mjengo wa Indundi TV. Basi tunashukuru sana kwa pamoja na sisi. Kwa hiyo na imani kwamba tukikuita siku nyingine utaweza kuja. Takuja. Basi toa neno moja kutokana na Indundi TV gisi navyo support waigizaji wa filamu. Yani nafurahishwa sana na Indundi TV na Mungu awabariki kuwa natuitisha wasanii tofauti, kwa sababu kuna baadhi ya wasanii hawafahamiki wako wapi. Wanafanya kazi kwenye YouTube tunawaona, lakini hawajawahi kujieleza wakaonekana kwenye TV tofauti. Kwa kweli Indundi TV big up sana, tena tunakushukuru sana. Kama mimi sijui hata kama ningeonekana hapa. Yes, asante sana. Huyo alikuwa ni Rashmy ndani ya mjengo wa Indundi TV, anakuambia endelea kusupport Indundi TV na uchukue kwa mwigizaji wa filamu. Usikosi sana kusubscribe channel yetu, na karibu sana ndani ya mjengo wa Indundi TV. Basi kwa mara nyingine tena karibu.